Senator Mwenye Haji. Mheshimiwa Spika, asante kwa kunipa fursa hii kuchangia taarifa ambayo imeletwa bungeni na Senator wa Lamu, Mheshimiwa Anwar Loitiptip. Mheshimiwa Spika, majuzi tulitamaushwa na ripoti zilizotokea katika vyombo vya habari ambazo zilikuwa zimezungumzwa na katibu wa kudumu katika Wizara ya Usafiri na Miundo Msingi, Madam Nancy Karigithu. Mheshimiwa Spika, alisema kwamba alinukuliwa akisema kwamba vijana wa pwani hawezi kuajiriwa katika kazi za meli kwa sababu hawana Kiingereza, hawakusoma somo la Kiingereza. Mheshimiwa Spika, afisa mkuu wa serikali katika jamhuri yetu ya Kenya kutoa matamshi kama hayo, Mheshimiwa Spika, lilikuwa ni jambo la kuvunja moyo sana. Mheshimiwa Spika, tukiangalia kwamba kazi za bahari, kuna meli za Kichina, kuna meli za Kigiriki, kuna meli za Kitaliani, kuna meli za kila aina, Mheshimiwa Spika, ambazo zinakuja na kuondoka katika bandari ya Mombasa. Na kuzungumza lugha ya Kiingereza, Mheshimiwa Spika, sio lazima mtu aweze kupata ajira katika meli hizo. Mheshimiwa Spika, itakumbuka pia kwamba Kenya, ukilinganisha Kenya na Tanzania, Tanzania wana chuo ambacho kinatambulika ulimwengu mzima cha masuala ya mambo ya bahari. Na Wakenya wengi wanasafiri kutoka Kenya kwenda kusoma mambo ya bahari katika Tanzania. Lakini ukiangalia Tanzania, lugha yao rasmi ni ya Kiswahili, hata bunge maongezi yanafanya kwa Kiswahili. Maelezo mengi ama communication ambazo zinafanywa kwa lugha ya Kiswahili. Kwa Mheshimiwa Spika, tunashangaa kwamba ikiwa wanafunzi wetu wanakwenda Dar es Salaam kufundishwa kwa lugha ya Kiswahili, itakuwaje katibu wa kudumu katika Wizara ya Usafiri na Mawasiliano kusisitiza kwamba lazima watu wamesoma Kiingereza ndio waweze kupata kazi katika meli. Mheshimiwa Spika, itakumbukwa pia kwamba mabaharia wa zamani, kazi ya ubaharia imekuwa katika mji wa Mombasa au katika pwani kwa jumla kwa muda wa zaidi ya miaka 100. Na zaidi hapo, kwa sababu Vasco da Gama alipokuja mara ya kwanza, alipokuwa anatafuta njia ya kwenda India, alishuka Mombasa, na alipofika Mombasa alipata wataalamu wa bahari wakamsafirisha mpaka India. Kwa Mheshimiwa Spika, swala la kuwa lazima uwe na lugha ya Kiingereza ndio uweze kupata kazi katika meli ni swala ambalo halina utaalamu wote ambao tunaweza kusema kwamba ndio. Kwa hiyo katibu huyu wa kudumu, Mheshimiwa Spika, amekosea sana watu wa pwani, amekosea vijana wa Kenya ambao wanatamaa kwamba waweza kupata ajira katika meli hizo. Mheshimiwa Spika, itakumbukwa pia kwamba katibu mkuu huyu alikuwa ni director general wa kwanza, mkurugenzi kwanza mkuu wa shirika la Kenya Maritime Authority. Na shirika lile, Mheshimiwa Spika, ndio shirika ambalo limepewa mamlaka ya kuwafunza mabaharia na kutoa vibali kwa taasisi ambazo zinafundisha mambo ya bahari. Lakini Mheshimiwa Spika, mpaka alipoondoka ofisini baada ya kuhudumu kwa muda wa zaidi ya miaka 3, hakuweza kuweka msingi wowote wa vijana kama hawa kuweza kuajiriwa katika kazi kama hizi. Kwa Mheshimiwa Spika, tunakemea sana kauli hii ya katibu huyu mkuu, Mheshimiwa Spika, na hafai, nafikiri, kuendelea kutumika katika wadhifa ule, kwa sababu ameweza kukaidi na pia kuvunja kanuni za kisheria ambazo watakana kutekeleza. Asante Mheshimiwa Spika kwa kunipa fursa hii.